wataalamu wamejaribu kuelezea kwamba ziwa hili sasa ifike mahala lipumzike. Historia inaonyesha kwamba ziwa hili mara mwisho kupumzika ni miaka mingi iliyopita. Lilipumzika kwa miezi mitatu kama sikosei. Miaka ya 78 sivyo. Na lilipumzika kwa sababu ya kipindupindu. Na sio lote, baadhi ya maeneo. Sasa ziwa kama hili kuendelea kutumika mfululizo bila kupumzishwa, hakika tunakwenda kulipoteza thamani yake. Faa ya baada ya kufunga ni huyo huyo anayapata ambaye alifungiwa. Kwa kuishi maisha kwa kutumia samaki, hawa watu wanaishije baada ya kufunga hili ziwa? Alternative nini? Sisi wizara tumekuja na alternative kwamba baada ya kufunga hili ziwa, alternative tutaleta vizimba. Sasa hivi duniani kote uvuvi wa vizimba ndio unaopigwa chapuo. Kule Mwanza ziwa Victoria tayari watu washaanza siku nyingi na matunda ni makubwa sana. Lakini tumeshaanza ziwa Tanganyika kule Kigoma, watu wameshaanza na tayari matunda yanaonekana. Na kwa msingi huo kuna vizimba zaidi ya 800 ambavyo serikali itaviandaa kwa ajili ya ziwa hili. Vikishakuja basi wale wavuvi hasa kwenye vikundi tunahamasisha wajiunge vikundi ili waweze kuchukua vile vizimba waweze kuvua kwa staili ya kisasa. Lakini sasa tujiandae kama ambavyo wanarukwa tupu siku zote. Na mimi narudia kwamba tukiwa wamoja hakuna jambo zuri ambalo Rukwa litatushinda. Na Rukwa tutakuwa katika nafasi nzuri kiuchumi na mikoa mingine. Ombi langu kwako Mheshimiwa Naibu Waziri, utakapokuwa unafanya na wataalamu wako, wafikirie namna ya kuwahusisha pia wananchi wa kawaida katika shughuli hizo. Kama ni vizimba vile, basi vizimba vile vihusishe pia wananchi wa kawaida ambao wako kule hawafanyi shughuli nyingine, wanasubiri wavuvi watoke ziwani wakakuangue samaki kule, wachukue visamaki viwili vitatu. Ikifanyika hivyo, tutaondoa kelele sana na tutakuwa tumewatendea haki wananchi wa kawaida ambao wanaishi, sio wavuvi, lakini wanaishi kwa kutegemea shughuli ya uvuvi. Naomba serikali kwenye hili swala la vizimba, hata wanawake ni wavuvi wakubwa, kwa tunaomba na wanawake pia wahusishwe katika kupata hivi vizimba. Tulikuwa na chuo cha uvuvi, lakini baadaye kilibadilisha matumizi wakaweka sekondari ya kipili. Kwa ukanda wote huu hatuna chuo cha uvuvi, kwa hata wananchi wenye kupata elimu. Palikuwa na chuo pia na hapo kwa maeneo mtenge maeneo ya kuweka viwanda vidogo vidogo vya kusindika samaki. Ukebuka kule ukibeba mitano huko hoi, leo ukienda huko anakosema kwa saba saba, unazua sana labda ni aina ya samaki, kumbe sio kweli. Kumbe na sisi tunaungana kwamba tutasaidiana kutoa elimu vile vile na kutoa ulinzi ili tuhakikishe ziwa letu limerudi kwenye hali ya kawaida. Tuombe maeneo ambayo yalitengwa ya mazalia hayana alama. Sasa kama hayana alama, tunaleta migogoro kwa wavuvi wetu na wananchi. Hili jambo ni jambo ambalo ni muhimu sana.